gani? Ulifufa ngapi manze? Ulifufa mangapi? Ah, ni madola mzee. Hey, manze, hii kitu ni kali bana. Ai, hii ni kali manze. Ni kali? Eh, ni kali bana. Ai, ai, ai. Unakaona kiasi? Ai. Unakaona uko na wapi? Si unika nika test. What? Yani ni mfike tu pale tu dakika moja tu pale alafu ni. Funka. Sarai. Eh, hiyo right. Funka. Wewe ni mkubwa. Uone hii kitu ni ya watoto eh. Ebu kwenda huko. Hii kitu ni ya watoto. Jesus. I don't know yako. Hey. Wow. Ameninyima light. What? Happened to me here? Jesus. Kai. Jesus is love. Jesus. Hey. I am meeting me by me. Malmo kolo kolo nani nani ya kuna ndonyo pata pata ndoto ndoto uza uza so